Hakuna president mwenye anachapa kazi kuliko Ruto. Sababu gani? Si mulimchagua? Si yeye ni president? Kwa nini mnalia? Saa hii ako kwa kiti mpaka 2027. Watu wengi hatuendangi kufuata viongozi ati tunawapenda. Tunaendanga kuwaona sababu tunaonelea kwa TV. In fact, ukienda ukimwona macho kwa macho, President Ruto hajanona hata. Mimi nilikuwa pale. Hajanona. Lakini ni kijana ana sign. Kumaanisha akili ndio ina sign kwa kichwa yake. Mata Karua kama hata constituency yake. Alinyimwa hata kura moja, hata yeye alijinyima kura kujipigia. Sasa yeye mnachukua Kalonzo failure. Kalonzo ni watermelon. Watu wetu wakamba wote tuambie. Wanaume. Heri uze mgombero. Kuliko kae kwa nyumba na bibi, hauwezi kula bibi, hauwezi kula mtoto. Sisi tunaomba Mungu atufungulie njia, hata kama tunaweza pata nchi nyingine, tuame tuende huko kidogo. Presha ya Kenya kiisha turudi. Dai kila mtu analamba lolo. Ruto kinyamba, sisi tunanusa. Wamesema Matiang'i ameenda kutafuta timu ya campaign. Matiang'i aende akuje nao hapa Kenya, kuna mahali Matiang'i anaenda kuna. Pale Kisii tunajua Simba Arati ndiye anaweza kuwa president. Matiang'i waliua Wajaluo wakati ile wengi. Na sisi Wajaluo tunaweza kukusamea, lakini hatuwezi sahau. Matiang'i wewe waandike kitabu. Na mtakumbuka hii. Alright, wana media, wana bunge. Asanteni sana kwa kunipatia nafasi. Na nashukuru Mungu kitu ya kwanza. Ya pili, jana president wetu mchapa kazi, kijana mkakamavu, kijana mkenyenyekevu, kijana mcha Mungu alikuja hapa mada ya mama yako. Idiot. Alikuja hapa. Niko sawa. Ongeringo, okaringi. Usituzi president na tunanitisha, wacha nitoke. Wacha nikuje. Kwani wewe ni mwanaume, mimi ni kuku? Ambia nyamaze nyuma yangu. Hata niwaache nimalize. Ango. President mwenye anachapa kazi, the one and only. Hakuna president mwenye anachapa kazi kuliko Ruto. Sababu gani? Si mulimchagua? Si yeye ni president? Kwa nini mnalia? Saa hii ako kwa kiti mpaka 2027. Hata ulie, upanue tumbo, upanue makako, uruke juu, ulale chini, Ruto ni president na anafanya kazi saa hii. Sababu gani? Tutakupea microphone. Ongea. Sababu gani tunasema hivyo? Unajua kama utaki mtu auendi mahali yako. Kwa nini uende mahali mtu wako na unasema mimi simtaki? Shuka kwako. Ruto akuwaita muende pale ati yeye, kiangoa. Ulijipeleka. Watu wengi hatuendangi kufuata viongozi ati tunawapenda. Tunaendanga kuwaona sababu tunaonelea kwa TV. In fact, ukienda ukimwona macho kwa macho, President Ruto hajanona hata. Mimi nilikuwa pale. Hajanona. Lakini ni kijana ana sign. Kumaanisha akili ndio ina sign kwa kichwa yake. Ya pili, hata wachukue, wamesema natembea, wamesema wachukue sijui Mata Karua, waungane venye wanasema. Hakuna mahali wanaweza enda, sababu Mata Karua kama hata constituency yake alinyimwa hata kura moja, hata yeye alijinyima kura kujipigia. Sasa yeye mnachukua Kalonzo failure. Kalonzo ni watermelon. Watu wetu wakamba wote tuambie kitu yenye iko sahihi. Kenya mahali tumefika, hakuna haja tuseme ati sijui nini. Watu wanaumia wote, watu wako na njaa wote, watu wako na shida wote. Ukiangalia watu wengi sahihi ni viparangoto, sababu ukiongea sana unakuna kichwa, stress ikiingia. Stress inaanzaga kwa kichwa ikienda kwa mguu. Watu wengi sahihi ukiangalia, diabetes iko kwa matajiri sahihi, sababu matajiri wanaibiwa mali wakitukiletewa na sisi pia haitufiki. Ya pili, mnaongea kuhusu election, ni sawa. 2007 watu walikufa Kenya hii, familia zao watu walikufa, hawajafanywa compensation mpaka sahihi. Mnaongea kuhusu election, ni sawa.
2013 watu walikufa, familia zao wa watu bado wako kwa mataa mpaka saa hii. Mnaongea kuhusu election 2017 election ilifanywa, watu walikufa. Kama kuna watu wenye waliumia sana ni jamii ya Wajaluo, hii jamii yetu sisi, hata tuja complain, hatuja complain. Kama hao watu wa mlima wanashikwa na stress ya siku moja, mlima yetu inakuwa blackout na inakuwa na giza. Haya, saa hii mahali tunaelekea, wanaume, heri uze mgombero kuliko kae kwa nyumba na bibi. Hauwezi kula bibi, hauwezi kula mtoto. Sisi tunaomba Mungu atufungulie njia, hata kama tunaweza pata nchi ingine tuame, tuende huko kidogo, presha ya Kenya kiisha, turudi, sababu mahali imefika ni mahali naitwa Odinyo Ding. Kila mtu anabeba mzigo wake. Asante. Ulipiga kura ukiweza kabila ingine, saa hii imekushika, imekushinyonga sehemu nyeti. Saa hii kila mtu analamba lolu. Ruto akinyamba si tunanusa. Saa hii mbolea tunatumia nini? William Ruto ni president mzuri, sababu akikojoa kidogo inakuwa kama chai tunakunywa. Si tunaongea kuhusu presidency ama mada ni gani? Ya mwisho, mwamesema saa hii Matiangi wamesema Matiangi ameenda kutafuta timu ya campaign. Matiangi aende akuje nao hapa Kenya, kuna mahali Matiangi anaenda, kuna pale Kisii tunajua Simba Arati ndiye anaweza kuwa president. Matiangi waliua Wajaluo wakati ile wengi, na sisi Wajaluo tunaweza kukusamea lakini hatuwezi sahau. Unaona? Ya, hatuwezi sahau sababu tumekuwa tukinyanyaswa na atuongeaji. Saa hii Matiangi weni waandike kitabu, na mtakumbuka hii na summarize ya mwisho.